Yes, uhali gani na karibu Bongo News 24. Awali ya yote niendelee kukuhimiza subscribe ili wa kwanza kupata matukio yote ambayo yanajiri ulimwenguni. Maana sisi ndio watu wa kwanza kabisa kukujuza kila ambalo linatokea ulimwenguni. Na leo nimejipanga kukuletea vitu vitano ambavyo watavivuna klabu ya Simba Sports Club endapo watatangazwa kuwa mabingwa. Hivi ndivyo vitu vitano ambavyo watavijua. Lakini kabla sijakupa hivi vitu vitano, nikujuze tu tayari klabu ya Liverpool wametangazwa kuwa mabingwa wapya baada ya miaka 30 kupita. Mara ya mwisho wao kuchukua ubingwa hii imetokana na mechi ya jana ya Manchester City dhidi ya Chelsea, baada ya Chelsea kumbamiza Manchester City magoli 2-1. Basi ni kujuze hivyo vitu vitano ambavyo watavivuna Simba kama watachukua bingwa. Kitu cha kwanza, wadhamini wa ligi kuu kampuni ya Vodacom itatoa zaidi ya milioni 87 kama bingwa wa ligi. Lakini mbili, kampuni ya SportPesa itatoa milioni 100 kama sehemu ya makubaliano ya kimkataba kwa bingwa wa nchi. Lakini tatu, Fatty Dewji ama dadake Mo Dewji atatoa milioni 75 kama sehemu ya kampuni ya Mo Extra iliyopo kwenye jezi ya Simba Sports Club. Lakini nne, kampuni ya utengenezaji inayoitwa UH Sport yenyewe inatoa milioni 50 kama klabu inachukua ubingwa. Lakini tano, mwenyekiti kupitia bidhaa zake kama Mo Halisi watatoa milioni 200. Ya hivyo ndivyo vitu ambavyo Simba atavivuna endapo atatangazwa kuwa bingwa wa mara tatu mfululizo. Mimi nimefikia mwisho, ni kusii tu subscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Yusuf Katalambula, tuendelee kuifuatilia Bongo News 24, ni ya kwetu sisi sote.